Big Chawa 2023, njia inatoa. Baada ya kutoka site Kanzin, hashtag njia inatoa Big Chawa 2023, na niko na Professor Anna Kajumuro Tibaijuka. What a name. Niko hapa nyumbani Kagera. Vijana, njia inatoa. Uwe na mbinu, uwe na strategy. Kwa haya tunasema higenshamba. Higenshamba, yes. Professor, yes. Kabla ujafanya a bit even walk, hashtag a short long walk, Big Chawa na Professor Anna Tibaijuka akiwa na raba goma after wear. Namba wasalimie watu wangu. Unaweza kuambia cousin. Cousin. Wajukuu, grandchildren. Kweli. Grand cousins. Nguo ukaa vizuri boma huo? Eh. Unapendeza sana professor. Comfortable kabisa. Tunatembea umbali mrefu. Ndio. Tutafika. Njia inatoa. Njia inatoa. Njia inatoa. Tunakwenda huku ni wapi professor? Hapa ni Kiamu Nene Forest Reserve, ambapo hapo unapata caves, ambapo Mwalimu Nyerere wakati wa vita ya Kagera alikuwa hapa ana strategize, anaweka mbinu. Higenshamba? Na njia ikatoa. Tukashinda vita. Kwa kweli ni msitu wetu ambao unatunzwa vizuri hapa na idara yetu ya misitu. Kwa hiyo umeshuhudia maporomoko ya maji. Mm. Umeshuhudia pia watu wanafanya lumbering, wanakata miti. Unaweza kawa Njombo, unaweza kawa popote, lakini hapa mambo yanajipa kabisa. Professor, njia inatoa. Ndio. Ulinisurprise sana muda ule. Na rap ya kihaya ile. Yes. Tuwatishie saizi huku tunamu. Jamani, hapa tena kwenye msitu. Tuende mdogo mdogo. Mira, lakini ndio nasema sasa lazima ujue asilia yako. Mm. Sisi watoto wa kulima tumerap sana hii. Kumbe rap kwa haya ni culture. Ni culture. Shono warutange mfururi. Ladies and gentlemen, kwa mara ya kwanza kabisa Big Chawa na Professor Anna Tibaijuka, hashtag njia inatoa 2023. Hebu sikia nacho kifanya kini miujiza. Shono warutange mfurure, se mfurure mfurure mondo, se monde monde itondo, se itonde itondo kariga, si kariga karigo obusa, so obusa nyamsirungu, si rungu irungu, wabakama, sabakama vampenda gani. What a channel cousin, Professor Anna Tibaijuka. Iyo ni kama trap. Iyo ni rap ya kihaya kabisa. Rap ya kihaya kabisa. Wa umri wangu haya yote anajua hii. Kwa sababu hii ukikaa na bibi na mimi ndio. Shakuwa bibi, lazima ujifunze hiyo rap. Na ulembe hii rap, huo inakuwa na majibizano. Na majibizano, hii najijibu sasa hivi. Inabidi tuwa wawili. Hebu tuanze mdogo mdogo. Hmm. Sheno ma... Yani inabidi, lazima niwe na watu wawili. Huyu huyu anaongoza. Hmm. Shonowa, ya baba yake ni nani. Tange mfurule. Samfurule. Frule mondo, se monde monde itondo, se itonde itondo kariga, sa kariga karigo bonzo, so bonzo bonza mkwepo. Professor, wanjo kifani kikubwa sana kitaifa, namba kwa... Sasa namba wasani wetu kuwakaribisha, kwamba hii beat hapa Kagera, waiwekee mambo ya kisasa. Mm. Mimi naijua tu hivi kutoka kwa beat. Big Chawa Cypher na Professor Anna Tibaijuka. Imagine, Professor Anna Tibaijuka. Kama ataweza kaa kwenye mdundo wa Big Chawa. Unaweza ukapita